Sikiliza, mimi narudi huko. Na wafuata wapangaji wenzio wale. Anezingo zingo kulipa, si mnaondoka tu. Yaani kufia kama mganga wa Nigeria. Toka hapa. Ah, mwanangu umeona sasa na nadhani umejithibitishia kwa hiyo mwanamke ana. Leo yangalia nyumba za kupanga. Wanda kupaka kwa kina vibwetele, ya wasi vibwetele mdo hoto unakuwa. Tafuta nyumba mbo kidogo mnakaa kama familia mnaelewana, eh? Kwani unakuweka, unapanga nyumba kama kwa mama malipula hivi. Yani kidogo mnaelewana kama familia, mwona. Umekosa na kufumilia, eh? Umepata bibi yako hapa, anachukua, maisha anaendelea. Kesho hata kupika chai, umekosa mandazi, umezoko anandazi. Anakupatia, sasa unenda kupanga nyumba. Wange unaangalia sehemu za kupanga wewe. Eh? Hem twende bwana. Twende. Yangu bwana. Twende. Utaniambia nini? Nakusindikiza na ishi hapo mbele. Ni Samani, sio yenyewe. Jamani, tumetoka nyumbani kwe, baba mwenye nyumba, anawaka, he? Tunakuja hapa Masai naye, kukamata yo, wewe anakudai. Ule, muzia dawa, alikuzia si ugoro, he? Kukupanisha na mtu kamuzia ugoro, alikupanisha, angalia za, alikuwa napanga we. Alikuwa na malungu, alikuwa napanga, sasa kutinja we. He? Sasa hapo ndo wamini msikaji wangu kwamba huyo mwanamke ana Mungu ndio maana mimi simtaki. Ah, tunakuelekea huko sasa usijua kuitwa mwizi wewe. Tunataka kukuta mapanga tupige matofali kule. Wewe, rudi nyumbani. Rudi. Bwana, mimi nimeishi hapa sikufikishi popote. Sasa rudi nyumbani. Huko unaweza kuelewa ukaitwa mwizi bure huko. Siliana bwana. Kitu hata naambia. Ah. Kwani baba mwenye nyumba hapa mfanishwa na Masai? Tukupa ugoro sijui. Ah, unaenda naye huko mwanashaka. Kichwa, bonge la tofali. Yue, mwezi ele. Mimi na wezi wapi na wapi?
nilimwona mwizi amechomwa pale jamaa moja kwa Abdulaziz amechomwa pale. Na ukijua mwizi akichoma hata ufanye vipi kwa mwanamume ukichoma lazima usimame. Wima. Ulale.